Kuna mada mengi ambayo imetolewa. Na mimi nataka kuongea katika kwenye mada mawili. Mambo ya waizi kutoka kule Amerikani kukuja kutibia hapa Kenya. Na broka mkubwa Francis Atwoli. Kuna vitu ambayo Atwoli wao wanafanya hapa Kenya ambayo hatufurahishi sisi kama wafanyakazi. Atwoli amekuwa broka muda mrefu. 2017 akaingia chini ya uongozi wa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wakati broke. Yeye nilikuwa naunganisha Uhuru na Raila Odinga, Mudavadi na Wetangula akashindikana, akakwama na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Atwoli wao amesahau kazi yake ambayo alichaguliwa afanye. Atwoli ni katibu mkuu wa wafanyakazi hapa Kenya. Lakini mara mingi Atwoli wao anasahau kazi ambayo amechaguliwa atekeleze, anafanya kazi ya broking ya siasa. Atwoli alituambia William Ruto arajinyonga. Watu wasikoi wakati miti zote. So sijui kama alichaguliwa Atwoli kama kwa kotu a protect mambo ya kukata miti na watu wa kujinyonga. Ukienda industrial area unapata kwamba kuna wafanyakazi wengi ambao wengi wao kwa bahati mbaya mashine amekata vidole, wengine wamekandamizwa na wenye kampani. Lakini Francis Atwoli huwa aongee kuhusu mambo ya wafanyakazi. Lakini kuna mswada ambaye imeletwa katika kwenye bunge la Senate ili mashirika zote ambao anatetea wafanyakazi baada ya miaka miwili huwa wanachaguliwa. Na Atwoli amekuja na mambo ya kuonga Senate. Nataka kuonya Atwoli. Atwoli ukithubutu kutampa na hiyo petition yetu ya kwamba unataka kuonga Senate ili usitolewe katika kwenye ofisi. Imefika wakati sisi kama wafanyakazi tuondoe Atwoli kwa ofisi. Na tunaomba Senate musikubali kuchukua pesa ya Atwoli. Atwoli akanyaga nje, tupitishe petition, baada ya 2 years tunaenda uchaguzi kuchagua wale watu ambao wanatetea wafanyakazi wa umma hapa Kenya. Kwa sababu Atwoli amezoea kuita watu hoteli kisha anawadunga pesa kidogo kidogo ananominatiwa. Tunataka Senate mfanye haraka sana kabla toke US apate kama tumeshapitisha hiyo petition nyumbani. Kwa sababu Atwoli amekuwa na tabia sana mbaya kuja kutolagai. Atwoli leo hii hapa tulikuja juzi na Kendrako. Kendrako imeuziwa na Mumwindi. Atwoli hawezi tatia mfanyakazi. 2017 tuliona kwamba kuna mchina alikuwa anachapa Mkenya kwa sababu amechelewa kuingia kazini, ameingia kuchelewa kwa dakika 5. Atwoli hakuongea. Hapa industria wale company zote za Wahindi huwa wanalipa Atwoli ndio Atwoli asitatie mfanyakazi. Sasa tukipeleka petition ambayo inafaa kutoa Atwoli. Atwoli anapiga simu kutoka US, anapigia speaker nani? Kingi. Ati Kingi asipea hiyo motion isipite. Atwoli anasema hiyo petition tupitize kwa Senate kwa haraka. Ila Atwoli apelekwe nyumbani. Atwoli amekuwa vibaya. Na Atwoli huyu baada yake atie mfanyakazi kama kashagwa. Atwoli anaongea juu mfanyakazi vibaya kama kashagwa. Hao ni mtu kama hiyo. Wakati badala Atwoli atie kashagwa ambaye ni mfanyakazi wa umma. Atwoli anaongea juu mfanyakazi vibaya apelekwe nyumbani. Huyo kweli mfungetezi kweli? Wakati ya petition anapiga simu. Tunakuambia Atwoli, jipanga kwenda kuishero, kwenda kutulia kwako. Lazima tulete sheria. Baada ya miaka 2 uchaguzi kwa Atwoli na wale wengine. Jambo la wale waizi. Nataka kuambia Rais William Ruto na ambassador ya US na wale washirika wake. Mheshimiwa Rais, Turukana kuna shamba ambalo tunapea broker ambao ni waizi wa uaji ambao ni wazungu. Kenya tutaruhusu jinsi Kenyatta na Odinga waliruhusu kule Laikipia wakapeana kwa United UK nje ya Uingereza. Ukienda kule Laikipia Kenyatta na Odinga walipea au broker au wazungu ambao kutoka England ndio wako na shamba kubwa hata kubwa pale kwa mambo ya kukuja kulagai. Sasa pia Ruto anataka kuleta wale waizi ambao alimsaidia kupata kiti wale wa Amerikani wapewe shamba Turukana. Hakuna shamba Turukana. Ambia waizi waende wapewe shamba kule kule Israel. So wao ndio wana support vita. Wa Israel. Waende wapewe shamba na kule wa Israel kama wanataka mali ya kujengea military zao. Hapa Kenya tuna vita ambao wanakuja kuweka mambo ya military ya America.
Amerika kitaka mali ya kujenga mali ya ni kambi ya wanajeshi, wajenge Somalia, wajenge South, wajenge kule Kongo, wajenge Nedwani, hawa wandugu zetu hawa refu refu Sudan, hawa South Sudan, aenda jenge huko. Mambo ya kuibia Mkenya wache. Hiyo ni namna, hiyo ni hulka. Utapata mheshimiwa rais anataka shamba ya Turkana. Utapata hiyo ni njama ya mheshimiwa Ruto na Waamerika wanataka kuchukua shamba ya Turkana. Hakuna shamba ya Turkana itachukuliwa. Hii ni mambo ya wizi. Kenyatta na Odinga walipea shamba ya watu kule Laikipia kwa wazungu wa England. Hiyo tumenyamazia. Sasa pia Ruto anataka kuleta watu wake apee shamba kule Turkana. Kwani tulirogwa? Wakati hapa Kenya kuna watu ambao wana nusu, hata nusu shamba. Mali wanaishi. Tuwapee hawa ndugu zetu waishi. Wa Kenya mali imefika, tuambie ukweli. Hawa wazungu warudi kwao. Mimi sitambui wazungu. Hapa juzi ndo nasikia kwamba huyu ambassador wa Amerika anasema kwamba wale watu ambao wanauliwa, wale ambao wanapotea, ya kwamba Safaricom inapeana. Kama Safaricom inapeana, si wachukue tu kwa Safaricom. Wacha kublackmail wa Kenya. Mheshimiwa Ruto, hakuna shamba ambayo atapewa wazungu. Washungu warudi kwao. Mimi si mzungu na sitaki kwenda Amerika. Kwa nini tunalazimishwa na wazungu hapa Kenya? Wazungu wanataka Waafrika wana shamba, unaleta wazungu kupea shamba. Jinsi Kenyatta alifanya. My friend, tusizoeane na nyinyi viongozi. Tusizoeane na nyinyi. Waturukana mukatai. Na kama itazindikana, chapa mtu kitu. Asante sana. Namba 2. Hayupo.